guys, welcome katika kipindi chetu kia True Story. Jina langu ni Sifa Kitino. Na leo tuko na big star wetu wa Connecticut. So, kaka yetu mzuri sana na tutaongea vitu vingi. Na tunamkaribisha. Hello! Hey! Welcome. Asante sana sasa hizi. Salama. So, karibu katika kipindi chetu cha True Story. Yeah, asante sana. So, kwa majina unaitwa nani? Tunataka tujue. Watu wananijua kwa jina la DJ Chance, lakini majina yangu ni Chance Pachanga, ndio jina za kweli, but my stage name is DJ Chance. So umezaliwa wapi? Uko mtoto wangapi kwenye? Mimi ni mzaliwa wa Kongo na mimi ni mtoto wa kwanza. Wow. So uko mwimbaji. So umejuaje kama utakuwa na uko na ile nani? Uko mwimbaji, umejuaje kama utakuwa mwimbaji? Kwanza mimi nimezaliwa kwa familia ya Kikristo, babangu ni mchungaji. Kuna siku nilienda kanisani na mama angu. So waimbaji kipindi waliimba, yani waliimba fresh sana. Na hata ikambariki mama angu sana, ndo akaniambia unaonaje na wewe ujiunge na wenzako ili uanze kuimba. So before nilikuwa sipendi kuimba sana kivile, lakini nilikuwa focus sana na shule. Lakini kuanzia siku hiyo mama angu aliweza kunishawishi nikajiunga. Na nimefurahi, yani nafurahia sana hiyo decision ambayo nilichukua ile siku kujiunga katika kuimba, maana it's something I like. So yani unamaanisha kama ingekuwa mama kukupatia moyo, yani wao ungekuwa mwimbaji? Unajua siku zote mipango ya Mungu, Biblia inasema kwamba nimekujua tangu hata hujakuwa ndani ya tumbo ya mamako. So Mungu alijua kama nitakuwa mwimbaji, yani ile ilikuwa ni mipango ya Mungu tu. So mimi niliumbiwa kuwa mwimbaji tu na ningekuwa mwimbaji one way or another. So umeoa? Yeah, namshukuru Mungu, amenibariki mke mzuri, nimeoa. Na watoto? Yeah, nina watoto wawili. Kuna wow. Mr. Prince na Miss Precious. Wow, congratulations. Thank you so much. So tuzi tunajua kama uko msanii, uko mwimbaji wa Mungu. So hatujui unafanya kazi ngapi, unafanya vitu vingapi. So tunataka tujue vitu vingapi unafanya. Okay, kama umesema mwanzo, mimi ni mwimbaji wa gospel, naimba nyimbo za kumsifu Mungu. Pili, na kuwa na studio, nafanya video and audio production. Na tatu, kuna kazi nyingine tunafanya ya taxes. So yani kwa kifupi ni audio and video production and then taxes. Kazi ni nyingi sana kabisa unafanya, uko talented. So hivyo vitu vyote vitatu, vinne, vitano unaviendo je? Na umeshaniambia kwamba una familia, una mke, so unaviendo je? Unajua kila kitu ni schedule. Na singeweza kwa nguvu zangu, lakini acha nimshukuru Mungu, maana ni Mungu ndo anatuwezesha kwa kila kitu. Najua iko very hard kufanya hiyo vitu vyote pamoja na kuwa na familia, majukumu ni mengi sana. Lakini kama vile nisema, kila kitu ni schedule, ni kujipangilia tu. Mtu anajua kuanzia saa moja mpaka saa mbili nafanya hiki, saa tatu mpaka saa nne nafanya hiki. So ukijipangia schedule tu, kila kitu kinaenda smooth. Wow, hiyo ni vizuri sana. Yeah. So tulikuwa nataka wewe upatie shauri vijana ambao wameshakataa tamaa, wamesema Mungu umetusahau. Yaani kuna watu wenye wako barabarani wanashindwa wajue watafanya nini, watagusa nini. Yaani wewe utakawaambia gisi wewe umeanza, yaani historia yako shortcut, unawaambia gisi wewe umeanza ili wapatie nao moyo, pia nao pia wakue kama wewe, wafikie ku gisi na wewe kwenye umefikia, sababu kuna watu wako na talented. Yaani gisi wewe Mungu amekubariki, umefika kwenye huko. Sasa utazapa kuambia nini vijana wengine nao wameshakata tamaa, hawajui cha kufanya, unawaambia nini? Ushauri wangu kwa ndugu zangu, vijana wenzangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, ni kwamba never give up. Na ufollow your dreams. Unajua kuna mara mambo yanaweza kuwa ni magumu sana, lakini
unaposhikilia ile kipaji ambacho Mungu alikupatia. Najua Marekani kuna kwa distractions nyingi sana. Mimi huwa nazita distractions. So inabidi ufocus kwa kile kitu ambacho unajua you like it. Kila kitu ambacho unakipenda, sio unafanya kazi juu ya pesa tu. Mambo ya production ilianza zamani, sikuwafanyaga juu ya pesa, lakini Mungu anaanza kunibariki kidogo kidogo tu. Na wewe ukifuata dream yako, unaweza kuwa hata zaidi ya mimi, maana mimi sio kitu. Hata mimi kuna kitu ambacho nategemea, kuna sehemu ambayo nategemea nifike. So unapofuata unapotumia kipaji chako ambacho Mungu amekupatia, ukaweza yani ukakitengeneza vizuri, itakufanya uweze kuwa successful. So yeah, tunasikia kabisa. Yani haiko rahisi sana kutumika kazi hizo. Na gisi uko na familia, uko na mke, so kama mke wako gisi uko na watoto, uko na familia, wewe kama baba una play part gani kama mzazi wa baba? Gisi unaanza ka play, unakuwa na time ya watoto wako na familia, na hiyo kazi gisi unazitumika, yani uko na kazi nyingine, yani tunataka tujue, tupe moyo, yani uwapae wengine watu moyo gisi ya kufanya kazi kabisa kama kazi ya Mungu, kwenda kanisani, vitu kama hivyo. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ni schedule, ni kujua gisi unapangilia ratiba yako. Kwa mimi unajua siku ina masaa 24. So kwa hiyo masaa 24 ukiweza kuipangilia fresh, you can do a lot with it. Unajua sisi wote tunakuwa na hizo masaa 24. Kwa gisi tunazitumia ndo tofauti. So mimi hizo saa 24 ndo najua gisi gani huwa nazimanage. Najua kuna muda wangu naamka saa fulani, naingia studio kuanzia sasa hivi mpaka sasa hivi ni muda wa lunch, family time, and then jioni kama nitaingia tena studio, and then kuna muda wa kulala. So yani ni schedule tu, na the good thing ni kwamba mimi kwa sasa nafanya kazi nyumbani. Oh, God is good, man. Yani unatuambia God amesha kubless, umesha kuwa na your own business, your own stuff, like ukipenda uende kazini, ukipenda uache, lakini hauwezi lala njaa. Ni kwamba I'm not there yet, yani sijafikia pale kabisa kusema kwamba nimekuwa independent kabisa na business ambayo yani inakuwa very successful. Lakini acha nimshukuru Mungu kwa ile kidogo ambayo napata. So sio kwamba napata kile kia kunitajirisha sana, lakini napata ya kunisaidia kulipa mabills hiyo kidogo, na naamini Mungu atasaidia tutafika mbali. Wow, hiyo ni vizuri sana. So wandugu wenzangu, leo tuko na kaka yetu Chance Production. So umesikia historia yake, gisa ametuambia, yani ametupatia moyo na amewapatia moyo nyinyi watu mmevunjika, umejitia bize katika mambo ya Ulaya, yani umekuwa bize na Mungu. Yani kaka yetu hapa anatumika vitu kama vitano mtu mmoja, na anaviendo kwa uwezo wa Mungu. So oh, God is good. So na hii wakati tunataka tumuulize kaka yetu kama ana shauri gani ya kuambia vijana ambao wamesha anguka katika mambo ya Mungu, wamrudilie Mungu ye, kwa kwetu wa kumalizia kipindi chetu. Kwa mwisho naweza sema kwamba kama vile nilianza mwanzo, mimi ni mwimbaji wa gospel, nafanya kitu ambacho kinampatia Mungu utukufu. So swali lako ni kwamba naweza kuwashauria nini wale watu ambao wameangukia sana kwa mambo ya ulimwengu, mambo ya dhambi. So kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba tujue kwamba dunia ina mwanzo na vile vile dunia ina mwisho. So swali ambalo tunapaswa kujiuliza sisi wote ni kwamba leo dunia ikiisha, nitaishia wapi? Ama Mungu akiniuliza ulifanya nini duniani, nita present nini? So kama unataka kuvunja mfupa, vunja mifupa, lakini ujue dunia ina mwisho wake. So ningependelea zaidi tuweze kutambua hiyo, na tuangalie njia gani sahihi ambayo itatufanya tuweze kumlaki Bwana siku hiyo pamoja. Wow, amen. Kaka Chance, tumefurahi kukua na wewe hapa, na karibu tena katika kipindi chetu. Na tumefurahi kwa muda wako, kwa sababu haiko rahisi sana wewe kuacha wala kustop mambo yako, kwa sababu tunajua uko busy,
lakini tunafurahi kukua na wewe hapa leo. Kaka Shanse, tumesikia kwamba katika vile vitu yote unafanya, tumesikia kama unafanyizia watu taxi. So, utaweza kaelezea watu kuhusu mipango ya taxi? Okay, ndugu wapendwa, kama vile niwaambia hapo mwanzo, taxes ni kitu ambacho tunafanya pia. Na kwa wateja wote ambao tumewajazia mwaka jana na mwaka juzi, mnakaribishwa tena. Na wale ambao tukupata hiyo kibali cha kuwajazia, na nyinyi tunawakaribisha pia, maana ndani ya Chains Production mambo yote yako wazi. Tunajitahidi tufanye kazi kwa uaminifu, sio kama sehemu zingine ambapo mnaenda huko wanawaibia pesa. Lakini sisi tuliamua kwenda shule sana sana kwa sababu ya sisi wa Afrika tulikuwa tukiibiwa sana. Lakini kwa sasa na kusii sana uje utujaribu mwaka huu, alafu naamini kwamba utafurahi na mwaka kesho utaita watu wengine tena. So, watu wakukupata utakupataje? Okay, kwanza address ambayo tunafanyia kwa business. Anyways, jina business ni Chains Production. Na address yetu ni 243 Franklin Avenue, Hartford, Connecticut. Zip code 06114. Na ukitaka namba ya simu ni 860-276-7802. Wow. So, asante sana na watu wamesikia. Wandugu wapenzi, leo tulikuwa na kaka yetu Chains Production katika kipindi chetu. So, na umesikia kama anafanyia watu taxi, usisahau kumsupport kaka yetu Mwafrika, kwa sababu sisi Afrika tuna upendo, tuna umoja. Msimwangushe chini kaka yetu, msupport. Na karibuni katika kipindi chetu. Kila wiki tutakuwa na wasukumia vitu vizuri sana, na mtakuwa na enjoy, na mtakuwa na furahia. So msisahau ku like, ku subscribe na ku share our video. So see you guys next time, bye.